wachana na usanii kama uko hapo nje unataka wewe wacha. Wachana na acting. Mazi wachana na acting. Oh, me at go tell a period new naenda studio production zangu, you know. Yeah. Ah. I'm famous. Good people, karibuni sana to my channel. My name is Muthoni Thiong'o. If it's your first time here, karibu sana. And just know that this show is full of good vibes. This show is full of celebrities, superstar, watu wanoma, you know. But the point of the show is to get to know them. So today I have an amazing celebrity, an amazing superstar. Mmemwona kwa The Law in My Mother, mmemwona kwa Classmates, mmemwona kwa Situation. Na tuko hapa kumjua mo. If you don't know him, get to know him for the first time. If you know him, get to know him more. Sawa sawa, keep it here. Sasa Kev. Fitimo. Ay, finally. Uh-huh. Finally. And I'm make it kwa Know Your Superstar. Know Your Superstar. Yeah. Karibu sana. Santi maze. I'm sure najua issue. Baya. But issue because of my best, a lot of my friends have been here. Have been here, so mbaya. Sawa sawa. By the way, huyu ni mtu mmoja anaweza choma mbaya sana. Jua ananijua for a very long time. kama unamjua yeye ni bro yangu kwa The Law in My Mother. Yeah. He's done so much but atatuambia. Yeah. So kabla tuanze, kabla ni kuintroduce hii show, ebu jiintroduce. Yo, my name's Kev Mbugus. Mm-hmm. Of course that is Kevin Mbugua. Kev Mbugus, now they know me. AKA Ras, AKA Mike, AKA Gekonyo. that's Kev. So that's Kev. Yeah. Kev, karibu sana kwa hii show. Nitakukaribisha mara mob. Shukran maze. Nashukuru. This is long overdue. Hey, hata sijui mbona tujaifanya hii show. This is long overdue bana. So hii show tunakuanga na maswali. Mm-hmm. Si mob, si mbaya. Nimeona hizo maswali, nimeona hizo like nimeona kwa previous episodes nimecheki hizo maswali. Mm. So I'm hoping more tumejua na for. Tumejuana for it like a lifetime right now. Tumejuana for a very long time. So sahi ni ile time. So nashtuka, nashindua. Sahi ni ile time na kuexpose. Hey, don't expose me. You know me too much. So the objective of this show is to have fun. Yeah. Tujibambe. Na pia mafans wako, wakujue mo, wenye wakujue, wakujulia pa. Yeah. So jibambe na utuambia ukweli. Definitely. What's that? I don't get to kofia. Kofia say kutoa juu, you know. Haya, so acha tuanze show. Swali ya kwanza. What would you do with $1 million right now? The first thing is peleka hiyo do kwanza ni komali. Then after hapo I'd really invest in my passion. Like I'd give it my, you know. Cause kitu to hinder mostly kama artists ni do. True. Yeah? Yeah. Money so, can solve a lot of our problems. Yeah, yeah, so most of our problems. Yeah, so nikapata hiyo do. I don't think, other than maybe sort my siblings and a few of my loyal friends, nini. The rest, which bado itakuwa mob, I'd make sure I invest in this art called film and TV and the entertainment business. Specifically what? How would you invest? So, I'd go to La Perio New, guys. Mm-hmm. Hey, studio hapa kule. Yo, me at go to La Perio New. And studio, production zangu, you know. Yeah. Like, I'd make sure nime focus na hizo vitu. And just make sure that na create platforms zenye. Wasi wengine wanaweza grow on. Yeah. Cheki, yeah? So, I think na like venye niki host msanii muulizio swali hapa, they always go back to production. Yeah. They always go back to the passion. Yeah. You know? Yeah. And that's a good thing. Aha. Lakini usiingie kwa
wachana na usanii kama uko hapo nje unataka wewe wacha wachana na acting mazi wachana na acting wewe piga unataka kuambia watu wasiingie kwa usanii ah wewe wachana na acting what do you mean but unajua Kev wewe ume diversify unajua one thing kwa intro yako au unasema wewe ni script writer unasema wewe ni producer yes. So unaona ambia watu wa diversify si worked peke yake ukiact peke yake yake surely but unajua you pia know. kuna uwezi sema hivyo kwa sababu okay sawa my rebuttal is auwezi sema hivyo kwa sababu kuna wase wenye strength yao entirely in a lie kwa acting. Yeah. Kuna wase wenye strength yao entirely in a lie kwa kuandika. Mm. Kuna wase wenye strength yao entirely in a lie. Mm. So ni hapo na wase kutafuta wase wenye watapiga collab nao. Yeah, right? True. Sindio? Kama mimi ni writer mnoma. So I can write but siwezi produce because maybe I don't have the means or the resources to produce. Yeah. I look for a producer, we look for a director, mm-hmm. then we look for cast members and the rest of the crew. Mm. Unacheki, yeah? Mm. So we do like a collaboration. Yes, itakuwa. Now when you look at it monetary wise, yeah. itakuwa kidogo, mm. but then again, what will you have achieved like in terms of to push your art forward? Unacheki, yeah? Yeah. Ay, sawa. Kumbe nimeishi na wewe ukiwa rafiki hapa na uko na wisdom. Haya, tuende kwa swali ya pili. Yeah. Have you ever failed in life? And if yes, how? Kwa usanii, like you push, it gets to a point you feel like unajaniaze, let me hang the gloves and just say, hii imeisha, una get. But here's the thing, you try and venture into something else, huh? You venture into something else. Every day ukiamka una complain. Every day ukiamka una regret. Yeah, it's not something you love. Every day ukimaliza hiyo job ukienda home, you're complaining. Ukimaliza hiyo job ukienda home, you're regretting. I don't want to be in that kind of a space. For my own sanity. And that means you know, for everybody else who is around me. Yeah. Unacheki, yeah? Mm. Yeah, so other than that, sidhani kuna kitu kingine naweza sema ati big yenye naweza kaa chini niseme. Do you believe in clout chasing? Clout chasing doesn't work. And when I say it doesn't work, I mean it doesn't work ukiongelea long term. Mm. Una get, yeah? Mm-hmm. And here's the thing. There are like three sides to this coin. So there's a clout chasing can work for you. Mm-hmm. It might work for you, mm-hmm. but then the question is for how long? Yeah. Right? And then the other question is how far are you willing to go? To go. Right? Because it has to keep growing. Yeah. Mm. Because for every act in your nadu ya clout chase only raises the bar for you the next time you're coming to clout chase. Yeah. Na check, yeah? Mm. So you do this today, tomorrow you have to raise the bar when the Jew. You do this, you raise the bar again and So it might work for you, but then lazima ujiulize hizo maswali for how long and how far are you willing to go. Mm. Number two, it might not work for you. In fact, it has a backfire on you completely. True. Yeah? Mm. Like ile mbaya. Ikuchome ile design yenye hata kuandikwa job in this, like zile places za kawa kabisa ni noma. Alafu nimeona pia imeleta another problem. Unaona mtu ame clout chase. Let me not mention names. Yeah. Mtu ame clout chase. Na of course later mmejua ame clout chase. So it's becoming something that's so common such that akipost kitu na ni ukweli, comments zote ni ah wewe tunajua na clout chase. Ah wewe tunajua. So yeah, hiyo pia ime backfire on you. Yeah. Mbaya. Yeah, yeah. Mm-hmm. It already inaonyesha mafans wana you don't have anything to offer. Yeah. What would you do if you woke up today and found yourself trending? Kuna nudes hapo za Kev ana nguo. Na sasa hizo maybe hata kuna madema hapo. Uko namba kadhaa Twitter hapo top 10 Twitter X. Na trend for that particular reason. I'm famous. Kwani si I'm the male ndakwa the male version of Kim Kardashian. What? So kwako ni kitu poa.
publicity is good publicity. There's no bad publicity. Right? So there's no bad publicity. Ni vile wewe uta approach hiyo publicity. So me, I think, ikifika hapo, bro, mimi naingia tu nini, naingia hii industry nyingine, our neighboring industry. Gani hiyo? See, our neighboring industry. Kale ka track, kala kujanga kenye kila mtu kwa familia nako. Do you think dating is a struggle for actors? But unaweza tuambia kama una date ama udate. Unajua karibu I almost cast. Yes, can I just say a big yes, it's a struggle. How, but why? It's a struggle and is my perspective. Ni struggle both kama una date mse mwenye hayuko kwa hiyo industry na bado kama una date mse mwenye yako kwa hiyo industry. Because you could be dating someone who is in that industry but ampigi job place moja. Right? Call times yenu see the same. Time yenu mnamaliza see the same. Right? So kila mtu anapata exposure tofauti. Yeah. Right? You're both in the same industry, yes, but you're working different jobs. Yeah. Kuna mahali tu kutaingia ka. Right? Trust issue. Kutakuwa na shida mahali. Sure mna shoot hadi 10. Mko sure, you know? Alafu mimi the following day nina shoot mpaka 1. Unaget, eh? Yeah. Now it's your turn to ask. Kushua, mlishutu mbaka one. So, yeah. And then now there's the other side ya kudate mwenye yuko kwa industry. And there's a good side and a bad side to it. But the bad side is, sasa yeye, sasa hata kuele. Especially if you get to do easy intimate scenes. Intimate scenes, that easy sex scenes. Umepiga dem munju, ndo easy jugs kwa hapa. So unamu explainia, unamwambia. Unajua, one thing How do you explain? Let me explain because I've been there. Not really deep, that deep. Yeah. Siku ingia that deep. Okay. But miusema, ebu kuja set. Kasa hii, ni watu wangapi wako hapa? Ona. So imagine tunafanya an intimate scene. Juu, shide na kuanga. Kama ulikuwa na feel. You know, maybe mtatoka hapo muende place na yeye, ama you become some, you know, something, you become an item. Yo. But I keep saying, ebu kuja set uone, first of all, iyo situation, ikuangi situation raisi. Naho, we nataka convince msichana, mwenye ajawai kuwa kwa set ya filamu. Usunamleta kwanza? Ajawai kuwa, first of all, hii ni mahali ya ukuwa na iyo position ya kumleta. So, ajawai kuwa kwa filamu kwa set. Amekaa hapo, amekuangalia, ndio huyu wewe, piga mtu munju proper. Ndio hizi jigi ziko hapa. Unashika hii alafu unamwambia baby it was nothing, ni job. Bora siko na check. Ni job. Yo. Haya, on to the next question. What makes you angry about our country? Our choices in our leaders. You definitely, you kasirisha. People are voting for the wrong people. Do you have the right people? Again, you sasa pia ni kitu ingia. I think ni... Do you have the right leaders? Then, I think we do. We do. Name five. Awezi sema, awezi, unajua, let me tell you. The only hope tuko nayo ni hope in humanity. Like, you're the next person after mimi. Yeah. Like, he's the next person after wewe, after mimi. The other person. So, wezi sema, una lose trust na humanity entirely. Unacheki, yeah. I think we, tuko na leaders wa poa. It's just that our choices and how we are influenced to make our choices. Iyo, hapo ndio diambo inatokea. I think the system pia also allow good leaders. Unapata mse alienda na intention poa, anaingia kwa system, anapata, kuna fanya ango hivi. Definitely, but then again, sisionagi kama ni hivyo, unajua ni nini? Again, kapesa. So unasemanga, money doesn't expose who you are. Money only enhances your character. Right? It only enhances who you are. So, well, even ndivyo umekuwa, ni vile tu kapesa ndo kaliwaka nakosa kwa equation. Haya, sawa, tuenda kwa swali lingine. The most amount of cash you have been paid as an actor? Aye, kidogo. The most. Nikiambia wasewa sikuje kwa, wachana na acting, yo.
Upiga shughuli ingine hapo inze ati hiyo na mi najua kuact by the way naweza act. Mtu anaingianga aje hiyo acting yenu? Na kama ni passion inamkula ana feel I cannot do anything else. Kama ni passion utafuata. Kama ni passion, imagine kama ni passion uta. Ndio hiyo sasa. So ufai kum discourage. I think the most nishailipo ni kama ngapi? 100 I guess. 100,000. Yeah. That's a series or a movie or a no, that's a AD. Ulikuwa unafanya AD? Niko AD. Uko uko places. Unafanya vitu mingi? I try as much as I can to diversify. Because again vile ulisema ni ngumu pia ku survive na kitu moja. True. So I try as much as I can to diversify, at least nifanye acting, writing, producing, directing, your AD. I learn, I get to learn a lot, so why not? What would you like to change about yourself? Hapa ukidanganyana, mimi nasema. Nothing. The only thing I'd like to change about myself. How do I say this? Unacheki ule self-critic. Ule self criticism, yeah? Mm-hmm. Criticizing yourself, yeah? Mm-hmm. That is the only button in me that I'd love to switch off completely. No, in fact, not switch off. Piga ako ka switch mpaka kapasuki alafu utoe the whole system utupe nje. You beat yourself too much. I think something we all go through? Ama yako ni too much. Yangu ni too much that it holds me back too much. I see. Naget, eh? Hey. It holds me back too much. Yani, I'll self criticize myself mpaka hiyo ni kizungu mbaya. I'll criticize myself mpaka we are limitless. Yeah, we are, but then again you there kuna unfortunately maybe this is not a strength. Then there kuna zile standards that you want to hold yourself to. Yeah. Right. True. You know, kuna zile especially as a creative, yeah. Kuna kitu unataka udu ukitoa nje wewe mwenyewe uko like sawa. I don't know how the audience will take this, but mimi niko comfortable now. Yeah. 100%. Before I get to that level, ish. Kaa kwa writing. Bwede muandika na Kev. There are two shows we write with Kev. We can write. Kuna vitu zingine anaandikanga, unaona, mse kuna mahali anataka kuenda. But ako, hii yata ikienda, haiezi shutiwa hii. Hii yezi shutiwa. So, tengeneza ka Hollywood ka. Maze. Ndora kumbia nikipata yo $1 million. Unafanya hizo videos. Kev Mbugus hapo studios. Mnaona, nakuwa Tyler Perry version wa huku. Aya, sawa, tuende kwa hiyo swali lingine. How have you managed to remain relevant? I think passion, first off, and grace ya God, na favor ya God pia. Na, of course, favor ya God, kwanza, alafu passion, na honestly speaking, not giving up. Not stopping. That thing, the points unafikaga za kusema, the misconception people have about you. Mbona cheka? Enye nishaisikia enye unishangaza tu hata unishtua. I think hii hata wewe umesikia. Mimi ni snob. Mimi ulenga wazee. I salimia watu maze. But hiyo ni I think I have friends. Msanii ajaniambia hiyo kitu. And it's because people think whatever they watch on TV, that's you. Eh. So when you come out here and you're yourself, they're like, where you're becoming someone else. I mean, I even have friends who get mad at me kwa sababu ya kusalimia wase sana. Si ati wase umenisalimia. Tunaweza pitana tu niko hiyo. Nianze fit. Yeah. Hivyo tu. But pia kuna wase sasa. I think kuna certain places ukienda, hauna choice other than to keep to yourself. Yeah. Keep to yourself until, you know, kuna some friendly faces umecheki, now you can try and maybe strike a conversation. But I think you're in the misconception. Oh, naive. People think, kuna msi alisema this, the cake is big. Yeah. Right? Everybody can get a piece. Unacheki, yeah? But I think, wewe tumetoka na wewe, tumeanza na wewe wapi? Right? You know how hard we go ikifika kwa
this art, yeah. this film, right? Everything me and you have touched, it may go successful, right? True. Depending on our definition of success. Mm-hmm. But everything we've both touched, it may go successful. Mm-hmm. But then again, you'll meet different people, which ni sawa. Yeah. It's ni industry na ni life pia. Mm-hmm. Get, yeah? And I think people take creatives for naive people. Not me peke yangu. Yeah. I feel like that is something wase wengi wenye ni creatives wanapitianga. Sasa kwa swali ya mwisho sasa. Ah, yeah, ndio tungeanza nayo. How would you describe yourself? I'm just a laid back artistic individual. I love arts, man. Kabisa. So sijui naweza jidescribe aje. No, it's ingine. True, you're laid back. It's yeah? true. That one I agree with you. Si nikwambia hapo kidanganyana na kuchomea. You're an easy person. Yeah, I'm an easy person. So Kev. Yeah. I hope mejibamba. Sana nimejibamba. Una feel nika uko therapy. Yeah, ni kama, yeah, niko home mazee unajua. Una feel ni kama umejifunza. Congratulations by the way. On your graduation. Yeah. So congrats on that mazee. You've come a long way. Eh, but we. Kufika. We. Kufika. Anyway, tuenda kwa segment ya mwisho. Inaitangu wa burning question. Kev, umepewa chance ya kuchoma. Hey. Let's burn. Unataka kuchoma? Ladies and gentlemen. Kev. Okay. Ladies and gentlemen. I'm about to fire it up. Hey, unanga hii segment na shindo kwenye sora kuogopa aje. Yeah. Sasa, cheki. Nini, nikuulize, uh-huh. Sex tape yako ina leak lini? Mi sina. Kwenda huko. Uliniona lini na sex tape? Kwenda huko, Kev. Ah, siyezi watch. Hata ikitoka siyezi. Wee nsista angu. Menzo, hata nikasikia ime leak siyezi watch. Nikushanga tu. Nimekuwa nikijuli sex tape yako ina leak lini. Sijafika yo point. Hakuna nye koko archives. Sijafika yo point. Eh? Sijafikishwa na maisha hapo. Hapo na hapo, sijafikishwa hapo. Okay, so second question. So, what's the most embarrassing thing you should do in the presence of your crush? Like, unule msa ume crush ya deadly, and then umefanya kitu fulani tu yani imekutoa marks. Guy actually yeah true but ako ati serious crush but ni ule actually muambia watu ukijua nime like mtu munyamaza. I am not myself and it's not a good thing. Nilikuwa naongea kizungu inakataa. Naongea kizungu broken. Naongea kizungu na ngoa. Hey, it happens. Yeah, so I think that is the most embarrassing thing. Ulikuwa na ngoa? Nilingoa mara kadhaa. Mashonda. Hata siwezi kumbuka. Ni kitambo. Siwezi kumbuka but ya nakumbuka kizungu ilikata. No msee manzi yako anaongea Kiswahili. So, yeah. That was bad. But not too bad. Juu sasa ni unajua unaenda tu ka umeendanga. Unapotea tu. Nimekubalika mazee. Nimekubalika. So hizo tu ndo uko nazo? Yeah, hizo ndo niko nazo. Si. My people, I tried. Yo, wale wasi niliambia na kamisho, wakaniambia, enda ulize mudhoni. I tried. Anyway, mimi najua Kev ni bro yangu, so haizi nieka kwa ngori. I'm safe. Sawa, thank you so much for coming to my show. Thank you for having Asante me. Asante sana for answering. Some questions are quite deep. Yeah. Asante sana for answering and actually making time to be here. Thank you for having me, mazizu. Karibu sana. And congratulations pia kwa isho. Thanks. Isho kali, mazizu. We appreciate it, mazizu. So, kabla uende, natika wambia watu tu kitu. Maybe unaweza acha na words of wisdom. Wewe ni mwise. Yo, uongo. Mnaenda kufunza ukora. Wambie kitu, wambie kwenye watakupata, you know, social media handles. Check it out. Ndambia wase, hii ndio inakuwa part ngumu ya life. Unajua kwa nini? Because nobody has this shit figured out. So, no one. But we are winging it, so. Yeah, we are winging it, of course. But, achana na cloud chasing wazee.
Everybody thinks that that's the way to prosperity right now, mm-hmm. and people are willing to go to messed up extents to just to try and prove that they can create content, or maybe it's even a way of trying to put something in their pockets. Like any maze, acha, because again, you have to look at yourself in 10, 15 years. What do you want to? If you're 20 right now at 35, unataka mse mwenyako 35 ambie nini mse mwenyako 20, something to say, I'm grateful you did A, B, C, D. Yeah. That's why we are here today. True. So I just say cloud chasing achana nayo. And if you're in this industry and you're really passionate about this thing called film and art and TV and even music, I guess, patience, patience. Yeah. Tons and tons and tons of patience. Mm. You don't need it, maze. Other than that, be yourself, man. Mm. Be yourself. Kutana na say rotejo. Rotejo ni? Stage. Kwa stage huku hivi, kwa stage za matatu, siji si. Oh, rotejo si place specific. Ah, rotejo ni stage tu. Stage yoyote yani. Sikutananga. Kevro ngenga sheng mi sikuongeanga, by the way. Mi sikuongeanga. Sikuongeanga ya nini. No, no, just sometimes. Acha nikukumbushe ile time ulikuanga na dreadi. Yeah. Kuna vitu ungesema mtu ashindwe. Unu ule Kev tumegrow na yeye ama ni nani? Yeah. But then what happens to you? What happened to your dreadlocks? Ah, long story. Nataka muende in any situation maze. Go to Kenyash TV and any more situation. Kuna story ya dreadi kwa hapo. You all will know what happened to my dreads. But the reason mi weza kukua hivyo ni juu ya kuishi nasi. Napenda kuishi nasi. That has been Know Your Superstar with Kev aka Russ. Endelea kumfollow. Umewambia kwenye uko kwa social media? I'm not big on social media, but Kevin Mbugua Kev on IG, Kevin Mbugua Kev on Facebook. So, thank you so much for tuning in. I hope you've had fun. I hope you've learned something. I hope you've known him more. Na kama uko unamjua, I hope this is your chance to get to know him. So until next time, bye-bye! Adios!